Yani hata kama wazazi wangesikia wangelipenda sana. Chamaji kama unakuja mimi domo zangu. Yani kila demu nimtakuta na chaani ananichomolea. Natupa nyavu bali lakini nikibua sipati samaki. Sasa shemeji mimi niko na wazo mimi. Unajua shemeji wangu ananipenda sana sana sana. Sasa shemeji mimi niko naomba labda kaka bwana mkubwa. Mbona? Nimpe nusu mahali aliyokutolea wapi? Nyumbani kwenu na msomba. Au sio? Ili tushe, yani wani uwe mki wako na mimi mki wako kushemeji ili wazo langu. Hivi una akili shemeji yangu?